utakapojiamini na utakapojitambua wewe ni nani kwa yule mwanaume, basi nina imani hata simu kisikia inaita hapo ndo kwanza utaninginiza miguu juu, unatikisa mguu juu. Mwisho siku atakwambia nipokelee hiyo simu kwa sababu ni mwanamke unajiamini. Eh? Na ndio maana siku zote napenda kukuambia kwamba mwanamke, uzuri wa ndege manyo, uzuri wa mwanamke kujiamini. Baadhi ya sisi wanawake hatujiamini na ndio maana tunaleta matatizo katika upande wa simu. Leo hii ataikuta namba ya simu haielewi, ataichukua. Kumbe mwenzako, mume wako ama hawara yako ama mpenzi wako ya bosi wake katika mipango ya kazi. Wewe tena utatutumka, basi sikubali. Huyu ni nani? Nataka nimjue. Utapekenyua pekenyua, utatafuta tafuta, mwisho wa siku kumbe hujui huo ugali unaokula unatoka kwenye ile namba. Mjini hapa watu wanajua kuunga maisha. Usifikiri tu mumeo asubuhi anatoka, anavaa viatu, anavaa suruali, anavaa shati, ukasema anakwenda kutafuta. Saa nyingine huyo ndiye ambaye anempa njia. Watu wa mjini wanasema ramani. Katika haya maisha watu wanachongewa, wanachole, kwa sababu huwezi kujenga nyumba bila ramani. Lazima ramani iwepo. Saa nyingine sasa ndiye ambaye anemcholea mume wako ramani ya maisha yenu, ya watoto wakaenda shule, kodi ya nyumba huijui, shoga yangu saa nyingine ukiamka asubuhi shuka yako unaivuta, unaisogeza karibu, mchana ukifika ukae upike ule, kumbe huyo ndiye anayekuchukia. Huyo ananitukana hivi kivipi? Kumwambia ule mume wako anashindwa kwa sababu hawako katika mahusiano. Kwa hiyo kwanza heshimu simu ya mume wako. Na mwanaume heshimu simu ya mke wako. Na pili, hapana kuwekeana password pasipokuwa na mpango wote. Na nina imani watu wanaweka password kwa sababu ya sisi ya baadhi ya wanawake kupekua simu za waume. Na mwanaume naye kuna baadhi wana desturi kama za wanawake kupekua simu za wake zao. Na yote hiyo kutokuwa na mioyo ya kujiamini. Wewe ndio uliyenioa. Na wewe ndio niko ndani kwako. Leo hii fike mahali usijiamini kwa sababu gani? Usijiamini kwa sababu gani? Fika mahali wewe ndio uliyeka ndani jiamini. Inawezekana huyo unayemtafuta sio, eh? Na siku hizi watu wanashirikiana wanaume kwa wanawake. Kwa mfano mimi nafanya kazi na Godi. Na namba ya Godi. Godi nimemwitadia naomba basi baadaye tukutane tufanye ile kazi. Basi Godi kawa hawara yangu. Haiwezekani. Siku hizi kazi za kushirikiana na hata huyo mume wako ambaye unayesema unempakulia simu. Kazi siku hizi za kushirikiana na wanawake. Mimi nafanya kazi na Ngatali. Ngatali ni mwanaume. Mama mkwe, baba mkwe, mambo yamekwenda. Lakini mtu anaweza kusema, hawa kweli mama mkwe, baba mkwe, ndio majina ya kazi. Kwa hiyo ifike mahali mwanamke kama mwanamke, nataka ni kuwase, simu ya mwanaume ione kama kituo cha polisi. Maana kituo cha polisi ukifika, unaingia kwa adabu na heshima. Kwa hiyo hata simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi. Usiatafute kadha, ukapata kadha wa kadha.